It's your boy Vivani Boy, Vanis Gagari Souza. We take it over another day, another reaction. You know what? Come Vanis Kaka. Gonna go video reaction, all the way. Ish. Mm-hmm. You know what? Say all the way from 255, you know what? All the way from Tanzania. Come to Tanzania, boss. Pop, you know what I'm saying? I told you another day, another reaction. It's all about reaction. It's all about all the review. It's all about Swahili hip hop, flan, kinyamuzi kabisa. Gonna go Vivani Boy, Vanis Gagari Souza. Unyamuzi mwingi sana, 255, A-Town City, Arusha flani. Unawana hip-hop wengi sana, ausobana. Kwa hii miezi miwili kuna jamaa ametrendi sana. Amekuja kwa speed, amekuwa aggressive kupitiliza. Ausobana, anaitwa Motra the Future. December hapo alishine sana na unyamuzi flani ambole. Alilipiga this track la kibabe, ausobana. Forget about that, tutapitia. Ila kwa sasa tuweke pending flani. Kwa sasa, kuna mjimbo flani kwenye kupita pita kwangu YouTube, ausobana. Kautana goma malaki lingine tu hautaki video, you know what I'm saying? Nyimbo tu hautaki. So I'm so excited. Kaniangalia mshikaji anaimba nini kwenye hautaki. Kumbuka zile nyimbo hizo trend hapo mjini December hapo last year hapo zilikuwa kama this track flani, ila kwenye hautaki I hope itakuwa ni nyimbo flani ambayo ina namna yake tu, ina maneno yake, ina uandishi wake, au sio bwana, ina topic yake ambayo inaongelea, that's why ikaitwa hautaki. So Vivani Boy, Vanis Gagari Souza, it's what a ball reaction for like dramas. Make sure them support Motra the Future, link kwenye description hapo tapo, au sio bwana, afu unako unajikuta straight kwenye channel yake. Ila pia usahau subscribe hapo chini kwenye bread butter, turn on notification kwenye alama ya kengele, unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. Pia ni follow Instagram, au sio bwana, insta pale kitapo kuna follow bale, au sio bwana. Pia Snapchat, TikTok as Vanis Kaka, ni DM nambe Vivani Boy, Vanis Kaka ni saw the bus pub, you know what I'm saying? Hautaki kutoka kwa Motra the Future, you know boy, ready go. Woo! Kimamba director ni Blacks. Woo! You know boy. Woo! Ndoto zako zilikuwa kuzaliwa Ulaya, umezaliwa nchi hautaki. Ndoto zako zilikuwa kuzaliwa Ulaya flani, au sio bwana, afu umezaliwa nchi hautaki, you know boy. Ema noma, kumbe kama tujazaliwa tulikuwa tuna ndoto au ilikuwaje? Ndoto zako zilikuwa kuzaliwa Ulaya, umezaliwa nchi hautaki. Baba umtaki na mama hautaki. Hata kaka na dada zako wote hawataki. Mana wana maisha ambayo wewe hautaki. Umezungukwa na majirani ambao hautaki. Girlfriend unaanza kukua lile life hautaki. Unajikuta unapelekwa shule ile hautaki. Unapata marafiki wale wenye hautaki. I like it, idea kwamba kila kitu tap tap hautaki. Afu vyote vina make sense mzee. Kinyamwezi kabisa, bro, go. Walimu na masomo ni wale hautaki. Ile shule hautaki na walimu hautaki. Woo! Na kupia division ambazo wewe hautaki. Unapata asira ambazo wewe hautaki. Kiwaza kujiajiri unagundua hautaki. Kisho na ajiriwa kazi ambayo hautaki. Na wewe na kulipa mshahara ambao hautaki. Kazini na pombali kutembea hautaki. Eti kazini na kumbali kutembea napo hautaki flani hivi. Kila kitu mwamba hataki. Unajikuta umeenda kununua gari hautaki. Kila siku ni matengenezo na kupaki. Lina kurudisha nyuma kule kule hautaki. Unajisikia upweke na we usingo hautaki. Wana kwanza mwanangu kigari fukibutua mzee. Ba, we wana nini. Kazini mbali ya usi wana. Afu kutembea staki. Afu nanunua mgari wenye, afu mgari wenye mbovu vevye si utaki. Ipa mshara ambao hautaki. Kazini na kumbali kutembea hautaki. Unajikuto menda kununua gari hautaki. Kila siku ni matengenezo na kupaki. Lina kurudisha nyuma kule kule hautaki. Unajisikia upweke na we usingo hautaki. Na hiyo sura mbaya unapata mpenzi hautaki. Yani unajisikia mpweke na we usingo hautaki mzee, una sura mbaya. Afuko sikia wewe. Unajisikia upweke na we usingo hautaki. Na hiyo sura mbaya unapata mpenzi hautaki.
kijua ni one time lifetime hautaki unasikia kashika mimba na ndo kile hautaki unajikuta tu na familia hautaki wanaingilia kati wale ndugu hautaki wanakufungisha ndoa na ule demo hautaki yani hiki kila kitu hutaki maisha yako yote usiweza kwenda hadi Mungu hamtaki mzee ila nimependa nyimbo idea yake kupoa sana na vitu vyote ambavyo vinalilete vina make sense mzee sidhani kama nyimbo hii itakuwa ina chorus yoyote katikati najua ni one take fun ya kinyamwa za kabisa it's all about hautaki na tunalisikia neno hautaki kwenye kila situation flani au sio bwana ingilia kati wale ndugu hautaki wanakufungisha ndoa na ule demo hautaki mapenzi kede kede hata kama hautaki unatoa machozi na kulia hautaki dem Kuishi life hautaki Unaweza kujiona beach vile life inakufuck Ndio ile umezeeka Tunaweza kujiona beach vile life inakufuck You know boy Life hautaki Unaweza kujiona beach vile life inakufuck Ndio ile umezeeka na kustafu hautaki Unapata kinwa mgongo ambacho nacho hautaki Unapata stress unaumwa magonjwa hautaki Una bima unapelekwa hospitali hautaki Unaanza Una bima unapelekwa hospitali hautaki Poteza tumaini na ndo kitu hautaki Gafla na kuja Israeli na we kufa hautaki Eti gafla na kuja Israeli na we kufa hautaki Kuta unakoka na ulikuwa hautaki Eti gafla kuja Israeli na we kufa hautaki Unajikuta unakoka alafu ulikuwa hautaki flani Gafla na kuja Israeli na we kufa hautaki Unajikuta unakoka na ulikuwa hautaki Unamrudia Mungu nae Mungu hakutaki Sema anakusamema na asha kuona waki Eti unamrudia Mungu afu Mungu mwenye akutaki vile vile yani ila Mungu yeye anamwambia kusamehe sio Mungu mtu akusamehe na sio mtu vile Mungu anasamehe tu au sio bwana kijamwezi kabisa rudia Mungu naye Mungu hakutaki sema anakusamehe na ashakuona waki kwani amekupa uhai ulivyo fala hautaki familia wanakuhurumia wakiumia hautaki ndugu akajikusanya kuchangie hautaki faraja hautaki mapenzi hautaki japo hela umepokea na ulisema hautaki mwanao kakuwa akajitegemee wewe hautaki Jamani maisha yake sister toka nazaliwa alikuwa atakuzaliwa mbele mwanangu kazi leo maisha kibongo bongo hataki kazi hataki demu hataki kuna sura mbaya ila kipatwa demu hataki kuna Mungu hamtaki kila kitu hataki hadi watoto kashapata sasa hivi kakua mwanetu kapata watoto mtoto vivyo kuelewa hataki mtoto hataki afanye kazi yani sikia mwana la umepokea na ulisema hautaki mwanao kakua akajitegemea hautaki wakati akikaa tu nyumbani napo hautaki kumbe mshenga alikuja aolewe hautaki eti unataka hela kubwa mali ndogo hautaki mtoto aliakalia na akilia hautaki unambembeleza nyama jamaa kichochote eti mtoto alilia afulivulia Afu vile hutaki alie kutatetiki ukambembeleza. Ari ndogo hautaki. Mtoto aliakalia na akilia hautaki. Unambembeleza nyamazi akicheka hautaki. Na kila anachotaka yakisema hautaki. Kubali una roho mbaya ama nayo hautaki. Atakiuliza ni kwa nini kila kitu hautaki. Wewe mwenyewe ujui ni kwa nini hautaki. Tukikwambia umelogwa kusikia hautaki. Na hata maswali. Jamaa kiuliza kwa nini Yeye mwenye ajui rafiki yangu, ajui wala nini mzee. Yaani kila kitu hataki tu mzee. Afu wewe mwenyewe yani kama mwamba kama umerogwa fulani afu wewe jamaa hataki vile vile kuna. Manayo hautaki. Atakiuliza ni kwa nini kila kitu hautaki. Wewe mwenye ujui ni kwa nini hautaki. Tukikwambia umelogwa kusikia hautaki. Na hata maswali yangu unadai hautaki. Hautaki tu kuongea hujisikii hautaki. Nimekuambia kuwa mchawi nao uchawi hautaki. Basi mimi naondoka nikikasi hautaki cha ajabu na kuaga taio. Man, I like man. Poka idea man. Nyamwe mwingi. Ubunifu fana kinyamwe sana mzee. Bam kubwa man. I like this shit man. I like this shit man. Eti jamani kwamba mimi mwenye najikataa fulani maana naona kama mwamba wenyewe hutaki kila kitu hutaki na kwaje hautaki tu kuongea hujisikii hautaki nimekuambia kuwa mchawi nao uchawi hautaki basi mimi naondoka nikikasi hautaki cha ajabu na kuaga ta hiyo bye hautaki oh yeah I like it man babako I like it I'm out I like it this shit man Man, it's all about hautaki flani hivi. Nimependa ile idea ya nyimbo mzee. Kuna mwanangu fulani anapenda magomba kama haya.
nitamtumia pande za WhatsApp. Bwana sikiza dude la utaki hilo linachekesha kinoma. Bab kubwa sana. Nita Viva ni boy Vanessa Kalisouza. Meshona msupport Motra for this future mzee. Dude la utaki ni bonge la jimbo mzee ambao lina make sense mchizi since day 1. Yaani kwa ufupi yani mchizi mbishi. Kila kitu ya taki mchizi mbishi, mbichi mbichi na wewe. Ila mesho una support mwanangu, una support mangoma kama una kwa unyambo zwingi. Ito Viva ni boy Vanessa Kalisouza. Mesho una subscribe hapo chini kwenye bread butter. Tana unifikeshe kwenye na makengele una kwa kwanza kupata mission card za kinyama. Pia ni follow Instagram, TikTok, Snapchat the Vanessa kaka. DM number Viva ni boy Vanessa Kalisouza the boss pub and all say. Vile vile Viva ni boy, mi siwe sitaki. Kwa hiyo kila kitu mi sitaki, yani ndo mimwendo mjomba utaki ndo nimeimbiwa mimi. I'm out.